We, kaka na mwenzio yule, huyu amekaa wili na wewe kaka yule na yule pale. Kaka na yule mwenzio hapo yule pale wili, ni huyu wili wa yule. Rudi bise, naomba wanangu wote turudi nyuma ya gari. Watu bise pembeni ya mstari tusichukue barabara zote mbili. Traffic anatuomba tukae mstari mmoja watu wengine waendelee kupita au vipi? Alafu pia zinachukuliwa video kali. Kwa hiyo hizo video tunataka tuwe pamoja hivi mtendende pembeni au vipi? Mwenzenu nafikiria niache pombe, wanangu mtaniunga mkono? Mwenzenu nafikiria niache kukuta bangi, mtaniunga mkono? Nafikiria kuacha umalaya, mtanisapoti? Bilge! Sema size yako Tigo. Hivi kwa mfano wanaotuona barabarani wakituuliza size yako ni nini, tutaambia nini? Hapa unapata nini? Size yako vipi? Piga makofi kwa Tigo, size yako, piga makofi, piga makofi. Nikisema Tigo mnasema size yako Tigo. Kule mbele tafadhali punguzeni speed. Baba, uko mbele punguzeni speed.